the YouTube content master and the prank master. Hey manzi, leo niko area Juja bana. Iji anaona ni ya kwenda J-Quad main gate. Kama umetembea J-Quad main gate, I hope unajua hii area bana. So guys, it's another day God has given us to perform a cucumber prank. So guys, nataka nione hawa mademo wa J-Quad kama wanapenda hizi vitu kubwa kubwa, wanapenda zile tu dogo dogo bana. Guys, tabia cameraman basi aonyeshe hii bana. Hey, leo nimeifugia hapa sasa nataka niweke ndani. Na pia cameraman ajifiche hapa. This hapa naona kuko naona madem kwa ubali. Lakini acha tuone. Cameraman, onyesha watu wangu bana. Kitu nataka niweke ndani basi ndio. This tuone kama madem wa Jake watu wanapenda hizi vitu nono. Na ni kama wanapenda juu. Acha tuone bana. So cameraman, buka habari kwanza. Hey, please guys, subscribe, like, share and comment. Hii mahali ya manzi sijui kumekauka aje bana. Kunaona tu wanaume. Lakini hapa naona kuna kamrembo na cheki hapa. Hey. Tuone. Sijui kama cameraman wangu anakaona bana. So guys, don't forget to subscribe. Hey. Ama demo aje kwa tinao kuvaa huwa na vaa bana. Acha tuone. Tuone kama huyu demo atanikubali ama atanirenga kunirenga bana. Hello, madam. How are you? Madam, dakika moja tu. Nataka tu kukuuliza jia tafadhali. Nipe tu 1 minute, 1 minute. Yes? Madam, 1 minute. Ni nini? 1 minute, madam. Acha hasira bana. Acha hasira, sema mimi. Mimi nilikuwa nimekaa hapa kutafuta nyumba. Kwa nini mimi nikiacheta? Pana wewe sikiatika madam. Cheki. Eh? Naitwa Dave. Ukiniangalia na kama kwa kiache kama na. Acha. Wacha kunifanyia madharau bana. Nataka tu niambie ni wapi naweza pata bed sita hapa. Kuna mali najua nimekwambia. Msi wewe ni wa hii maeneo bana. Just give me 1 minute so that. Nana amekwambia mimi ni wa hii maeneo. Kwa nini unajijazia maneno? Sinaona tu unatoka hii side bana. Nikadhani maybe. Banishi mimi natoka huku. Niko nataka tu nielezee pahali naweza pata bed sita za kutoka ITK. Tafadhali tu. Pana madam, acha kuniacha bwana. Usema nini unataka? Niko nataka at least nieleze ni wapi naweza pata bed sita ya pesa kidogo. Na okay, sijui hakuna mali ya juu. Ni tuende kwa madam. Nimetoka hii maeneo ya Juja ya juu. Kuna huko Cairo. Na ningetaka tuongee na wewe at least ni peda ika moja. Sikuwa na haja na nyumba lakini. Unajua ni kwa kujuana bwana. Yes, I'm glad you siku anadhani by then nidhani utanirenga na uende kabisa. Asema tu. Na hii bike ni yangu mazee. Situende pale tu relax pale kidogo. Tusikae kaa tuko pale. Sijui inaonekana ni kaa tunakutana. Niulize. Unaishi huko madam? I'm sikae huko. Unaishi wapi? Nakaa side za Thika. Thika? Eh. Aya, kwa hivyo nimekosea sana kuuliza manyumba. Mimi nashangaa unaniuliza aje mambo na manyumba. Ni poa by the way vile umesimama. Unajua maybe nilikuwa na nataka tu nielezee nyumba lakini pia kuna vile tunaelezea unaona. Niulize. Na wewe ni mlevo bana. Unajua unaniangalia hivyo nasikia. Madam, what's your name? Mimi naitwa Aisha. Naitwa Aisha. Aisha. By the way ni mlembo. Asante. Sadio nilikuwa nauliza madam. Na si tugeda pale kwa bike at least tulirelax hapo kiasi. Tafadhali. Sasa nilikuwa nataka kuuliza. Hapa kuna pahali unajua tunaweza enda tu chill kiasi. Maybe ka restaurant hivyo tunaweza kaa pahali hivyo tulirelax ba. Hapo si nimekwambia mimi si wao. Kwa then maybe wewe uniambie. Mimi sijui ku. Na nikuulize. So you want to mind it? Walai nitafurahia sana. Hii by the way, nilikuwa natafuta mlebo kama wewe. Manzi, hata nimesaka, sikuwa nadhani unaweza nipenda hivyo bana. Nina shida hiyo twende. What about you? Are you dating? Hapana. You are not dating? Mm-mm. Niambie ukweli bana. Unajua hakuna haja ni usikie nimedugwa kisu na huku. Maybe hata unaenda ganya. Sio niambie ukweli. Kaa kwenu CV kaniambie ni hapa. Unajua hata maybe tunaweza enda na tuchiri kwako.
si lazima ikuwe tunaenda kuspeli. Hapana, hapana. Hawezi furahia at least ikijua kwako. Hai kwangu, okay, maybe kwangu siku ingine lakini si leo. Sio leo? Na mbona unaniangalia hivi bwana? Hapana. Naangalia tu. Naona unaangalia na shido ama ni kiatu yangu unachekelea. Hapana. So madam, tuende tu kwa bike at least tupige mtaa, maybe unionyeshe place tunaweza chill. Mm. Wewe umesema aje? Oh, nikuulize. Niulize tu. Hiyo ni hapa. Mimi nasemanga by the way, unajua kuna mambo Mungu aliumba eh? Kuna wengine walipewa masikio kubwa, wengine wakapewa kichwa kubwa. Sasa Mungu mimi aliona anipei. Na huwa natoa shukrani bana. Ni vile tu huwa nashindwa kuificha. Unajua mambo ya Mungu huwezi ficha. Si unaona kuna wengine warefu, kuna wengine wafupi. Twende. Na acha let me hope bana. Hauna mtu. Na kama uko na mtu. Sina mtu. Kwa nini niamini sana mambo ya Mungu? So umeniambia hapa hatuwezi kosa kanyumba. Ah, yani place restaurant tunaweza chill kiasi. Ziko mingi, huku ziko mingi, sidhani kama kuna place unajua at least, maybe hata tunaweza pata nyumba ya kurelax hivyo for 2 days, maybe. Pesa niko nazo, hata unaona nyumba. Atutakosa, atutakosa. Enyewe hii ni Juja, najua nasikiaga Juja ni ya maskine. Baile uko huko Fort? Hata mimi niligraduate last year. Uligraduate? Mm. That's good, bana. Hidi yo bike, hidi yo napigaga nayo mtaa huku. Mimi ni kwa Abiskemi tu adudi. Yeye mimi nafanya kazi ya pia ma delivery. Mimi ni tu adudi. So madam, sasa umesema twende hivi ama twende hivi. Wapi tu? Mimi ni kitu madam umekusaidia sana. Sawa. Just a cucumber plant. So sio ati ni kitu yangu. Ni Nikiukaba plank, nikuwa nataka nijue kama unapenda hizo vitu nono bana. Nimeona unazipenda sana. Madam don't mind. Ndio. Kasema ilikuwa nikiukaba plank. So madam, I'm sorry for that. Sababu hiyo si kitu yako. Nimeona unapenda hizo vitu kubwa. Kwa nini unanichezea? Unanisimamisha hapo na investia time, unaniambia tuende. Unanidanganya uko na pesa. Sio pesa. Kwa nataka nione kama unapenda hizi. Next time uangalie kwa. Lakini madam, mbona umenisrap? Kwa sababu hiyo kitu unanifanyia hiyo. Pole. Unaanza je kuniambia ati ni prank. Na nakuuliza unaniambia ni kitu yako. Madam pole basi. Uza guys bana. Nimegogwa coffee hapa na dem but. We? Yeah, madam asante bana. Nikoli wanapenda hizi vitu nono guys. This is how the prank goes. Asante ni sana bana, subscribe to my YouTube channel. Lakini nimegogwa coffee bana. Ama demu na wao bana. Nimegogwa coffee. Anyway guys, I love you. Subscribe to my YouTube channel. Let us meet the next time. Guys, I love you bana.